Tuzungumze kahawa ni mkutano kwa mwaka unaojumulisha wadau wote wa biashara wa kahawa. Ni siku ambazo wakulima, wakaangaaji, wauzaji wa rejareja, watayarishaji wa kinywaji cha kahawa, maofisa wa benki, asasi binafsi kukutana pamoja kujifunza matatizo wanayopata katika uzalishaji wa kahawa. Tuzungumze kahawa hufanyika wiki ya kwanza ya mwezi wa Oktoba ambapo wadau hukutana pamoja na kujadili mambo ya msingi katika biashara ya kahawa. Tuzungumze kahawa ni siku nzuri sana kwa sababu wakulima na wanunuzi hukaa pamoja na wadau wote katika biashara ya kahawa kujadili mambo muhimu katika kuendeleza biashara ya kahawa. Nimeshangazwa sana na mafanikio ya mkutano huu ndani ya miaka michache. Nilifurahishwa sana baada ya kutembelea El Grado, ambalo ni shamba la mafunzo la muungano wa wakulima wa kahawa wa Colombia. Nilishuhudia mafunzo ya uanzaji wa kahawa kwa kozi ya Q-grading, na pia majaribio ya njia bora za ukaushaji na utayarishaji wa kahawa, na haya yote yanahusishiwa na ubora wa kahawa katika uanzaji. Kwa maoni yangu, Colombia iko mbele sana katika kutambua mahusiano kati ya utayarishaji wa kahawa na ubora wa kahawa katika uanzaji. Tukio la simulizi za hadithi za kahawa lilikuwa la uzoefu mkubwa sana katika biashara ya kahawa. Joel Ben Easy ni mshauri katika masuala ya hadithi na historia kutoka Marekani, na anafanya kazi na makampuni mengi sana ikiwemo Hewlett Packard na Pixar, akiwasaidia watu jinsi ya kutumia hadithi kama njia ya kujitangaza wenyewe au kutangaza bidhaa zao. Miaka sita iliyopita wakati tunaanza tuzungumze kahawa, mkutano huu ulikuwa unahusisha wadau wote ambao kampuni Sustainable Harvest inafanya kazi nao ukijumuisha wakulima na wakangaji. Lakini sasa tumebadili tukio hili kuwa kubwa sana na kwa watu wengi zaidi katika biashara ya kahawa. Tumeongeza baristas, hawa ni watu wanaohusika na utayarishaji wa kinywaji cha kahawa. Tumefanya hivi kwa sababu tunataka kuhusisha wadau wote katika biashara. Mwaka huu tuna kundi bora sana la baristas. Wengine ni washindi akiwemo bingwa wa dunia wa baristas Steven Mosley kutoka Ireland. Alikuja ili kuonyesha watu jinsi ya kutengeneza espresso na latte art, na pia kusimamia mashindano ya kwanza ya barista kwa wakulima ambao wengi wao hawajawahi kuona mashine za espresso inafanya kazi. Wakulima hawa waliunda timu ambazo zilishindana na watu kama Steven Mosley walikuwa majaji. Tukio hili lilikuwa kuwaleta watu katika ulimwengu wa espresso kwa njia ya burudani. Tukio jingine ni ziara ya kujionea njia bora za uzalishaji kahawa nchini. Nchini Colombia, tuliweza kutembelea shamba la Finca El Place. Ni shamba la maajabu lililosheheni teknolojia ya kila aina. Kwa wakulima watokao nchi kama Tanzania, Nicaragua na Mexico, wengi wao hawakuwa wamewahi kuona teknolojia kama hizi, hivyo waliweza kujifunza papo hapo. Kila mwaka tulivyohamisha tuzungumze kahawa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, wakulima wamekuwa wakijifunza zaidi, na imekuwa ni mtandao wa mafunzo ya rika kwa rika ambao kwa kweli umefana. My name is Yahya Omari Mahuisa from Tanzania. Mi nombre es Fátima López. I am Miriam. Soy Pedro Rodríguez, vengo de Bolivia. Mi nombre es Rómulo Echegaray Farfán, gerente de la cooperativa. Bueno, soy Javier Fausnet, Bourbon Specialty Coffees do Brasil. Nafikiri ni muhimu kumuhusisha kila mdau katika biashara hii ya kahawa, ili watu waweze kuelewa vizuri kule kahawa inatoka, kuanzia mbegu mpaka kwenye kikombe.